Hai jamani, mambo vipi? Tumeingiza leo tena vijora. Vijora jamani vinatoka Mombasa. Vijora hivi vilivyokuja vyenye mtandio. Sawa eh? Vijora hivi vina mitandio yake. Nikapa kwenye kuchambua chambua. Kwa hiyo hivi hapa. Wale wanaopenda maua maua. Hiki hapa. Na mtandio wake. Tena ni mtandio jola hiki hapa. Tunapatikana Mbezi, Mbezi mwisho jamani, njia panda ya Makabe. Tupigie simu 0764 06 36 36. Huu ni mtandio kijora hiki hapa. Hiki white kizuri na rangi nzuri. Hiki huu ni mtandio kijora hiki hapa. Hiki hapa. Jamani, duka yetu liko Mbezi. Tikia paa kijora chako mwenyewe. Mtandio wake huu. Kitari kijora. Mtandio huu hapa kijora hiki hapa. Haya. Wale wazungu penda rangi za kupoa. Peach. Hii hapa. Jamani, mikoani tunatuma. Tunatuma mikoani. Hii hapa. Hii hapa. Na mtandio wake. Hii hapa. Haya. Chui chui. Ushindwe wewe tu sasa. Vijora ni virefu na mitandio yake ni mikubwa. Mikubwa. Ha. 0764 06 36 36. Napatikana Instagram, WhatsApp, nipige.